Jana usiku, wakati maofisasi wetu walikuwa nashika doria katika itauni ya Embu, waliwahi kukutana na gari moja ambayo iko kwa mpade yangu ya kushoto, ambayo vile waliona ilikuwa ina, ni gari inachukiwa ama suspicious motor vehicle. Na wakati walisimamisha, waliweza kupekua ama kufanya search ndani ya hiyo gari. Na ndio wakapata hiyo gari ilikuwa na watu wawili na ilikuwa inabeba bangi, cannabis sativa. Bangi magunia tano ambayo ndio hii mnaiona hapa nyuma yangu. Na kutoka hapo waliwahi kuchika hiyo watu wawili na kalikava hiyo bangi magunia tano pamoja na ile gari ilikuwa inatumika kwa usafirishaji wa hiyo bangi. Hii maneno ya bangi imeongezeka sana. Na siyo peke yake, ni sehemu tofauti tofauti ya Kenya. Na unajua bangi ni hatari kwa sababu linafanya hata watoto wanachoma machule. Na makosa mingi hufanyika baada ya watu kuvuta bangi. Kwa hivyo hii ni ile tunaitaga a breakthrough. Tumepata njia na tutafuatilia, siyo hii peke yake. Tumepata breakthrough ambayo itatuwezesha kushika bangi ingine na ingine na ingine. So hii ilikuwa ni njia kwetu ya kuanza hii maneno. Tutaendelea kukamata bagi na tukiwasihi wale watu wanaleta bagi ama nasafirisha bagi ama wanavuta bagi wakome mara moja, kwa sababu sisi tutaendelea mbele kuhakikisha ya kwamba wamenaswa, watapelekwa mahakamani, watafungwa, watahosea jela. Kwa hivyo ningeomba wachane na hiyo biashara kabisa, mtu afanye biashara halali, kwa sababu wasituletee bagi ya kuharibu watoto wetu. Kwa wananchi wa kawaida, ningewaomba kama vile tulipata information jana, waendelee kusaidia na polisi kupeana information ndio tuweze kukamata bagi nyingine na nyingine na madawa zingine pia za kulevi. So kwa hiyo wananchi, ningewaomba wazidi kutupatia information, na wakipata gari ama gari wanaona ni suspicious kama hii wanatueleza, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Uchunguzi inaendelea, lakini from initial investigation inaonekana hii bagi ilikuwa inatoka pande ya Busia, ilikuja pande ya Embu Town. Na ilishikiwa pale katikati ya Embu Town karibu na Kilimali Shell. Na tunafikiria dhamana yake ni kama shilingi milioni 3. Hii gari kama vile mnaiona pale ni gari ya kifahari, ni gari aina ya Harrier. Hii watu inaonekana with time wanaenda ukibadilisha. Mbele ndio walikuwa wanabeba na Probox. Sasa wamezidi wamebeba na Harrier. Gari ambayo watu wengi wanafikia ni ya wanawake, hata you cannot easily suspect inaweza beba kitu kama hiyo. So they are advancing, na sisi tuta advance kama hawa. Yeah, information ni kama gari inaweza kuwa ni ya haya, lakini tunaendelea na uchunguzi, tutathibitisha kabisa kama ni ya haya maneno.